Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Yes, bwana, niweze kukaribisha tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya tetesi za usajili. Hapa ndiko unakoweza kupata zile updates kali na trending kali ambazo zinaendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii. Nichukue jukumu hili nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza neno subscribe, lakini pia wewe ambaye bado, basi niweze kukuomba uweze kubonyeza neno hilo ambalo liko chini ya video yako, kisha uweze kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zako zote za kimichezo na burudani. Lakini pia wewe mdau wa soka, usiache kutuandikia maoni yako juu ya taarifa zetu zote za kimichezo ambazo tunakusogezea, huku ukiwa unatuambia jina lako nani na yapi ni maoni yako juu ya taarifa hii ya kimichezo, kwani ukifanya hivyo utakuwa umeweza kutisha kinomanoma. Basi moja kwa moja, kama ilivyokuwa ada, kazi yetu sisi ni kusogezea zile taarifa zote kemkem juu ya taarifa za kimichezo na burudani. Na sasa tunakusogezea uchambuzi wa kikosi cha Simba cha siku hii ya leo ambacho kinaenda kumenyana na Namungo FC katika majira ya saa moja za usiku hapo Lidi. Bwana, tumeweza kuona kocha Robertinho ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake, hususan katika safu ya ushambuliaji pamoja na mawinga ambao ameweza kuanza nao. Tumeweza kuona siku hii ya leo ameweza kuanza na Pape Osman Sako na amempumzisha Kibu Dennis, lakini pia katika safu ya ushambuliaji ameweza kuanza na Moses Firi ambaye ndiye anayeongoza kwa wafungaji katika kikosi cha Msimbazi. Wewe kama mdau wa soka unaweza kutuandikia maoni yako juu ya taarifa hii, lakini pia unaweza kutuambia nini utabiri wako juu ya mechi ya siku hii ya leo kati ya Simba pamoja na Namungo. Asante sana, endelea kutazama chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakusogezea taarifa za kimichezo na burudani. Asante sana.